Kuna season ya jangwa, kuna season ya jangwa, kuna wakati ambapo lazima utapita katika jangwa. Daudi akasema nichapopita katika uvuli wa bonde la mauti, alisema nichapopita, alisema sitaingia na kukaa, nichapopita. Yani kuna mahali lazima upite. Mungu anaruhusu upoteze ili upate. Kuna vitu naambia mtu leo hii, kuna vitu kuwa tayari, niko na kujayarisha. Ni mchungu kupoteza, ni mchungu kungojea, ni mchungu kuvumilia. But the Lord is telling me, you need to pass through the fire of death. Hata kama utapita kwa hiyo jangwa, Bwana ananiambia nikwambie, watakushika mkono. Yeye ni Mungu ataenda na wewe. Yani kuna jangwa lazima upite ndani. Oh my God, ukitaka kuwa na ushuhuda mkubwa, kuna jangwa lazima utembee ndani. Ukitaka kushinda maadui makubwa, kuna jangwa lazima upite ndani. Kuna jangwa lazima utembee ndani. Kuna jangwa lazima uvumilie ndani. Kuna jangwa lazima uwaipigie ndani. Kuna jangwa lazima watu wakuseme. Kuna jangwa lazima uwaipige wewe. Oh, naongea na mtu ambaye kuna jangwa mbele yako. Hiyo sio hasara. Bwana akana kutayarisha. Lazima upoteze ndio upate. Haleluya. Nasema kuna kupoteza ndio upate. Na hapa ndio watu wengi hawataki. Nimekuja kuambia mtu leo hii, kuna kupoteza ndio upate. Hata kama ni uchungu, lazima uvumilie. Kuna mambo Bwana anataka uyavumilie. Kuna Bwana anataka uyangoje. Katika hiyo konde la mauti uingoje. Katika hiyo ufuli wa mauti uingoje. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa na kila kitu, ametoka mbinguni. Lakini mtihani wa kwanza, anapelekwa jangwani.